kwa kweli tumejipanga vizuri. Nataka niwahakikishie wananchi kwamba tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa baadaye mwaka huu, na inshallah kuna uchaguzi mkuu mwakani, serikali inaendelea na hasa macho na masikio ya Tanzania yaelekee inshallah siku tarehe 15 mwezi wa Mei itakaposoma light. Tutaainisha maeneo mengi ambayo yanakwenda kugusa vyombo vya usalama vilivyopo katika wizara hii, hususan jeshi la polisi. Itaonyesha ni kwa kiasi gani bajeti hii inakwenda kusaidia kuviwezesha vyombo vyetu vya usalama viweze kusimamia vizuri chaguzi zote, ili uweze kuenda kwa salama na amani. Kwa assurance ambayo nataka niwape wananchi ni kwamba wasiwe na wasiwasi, serikali kupitia vyombo vya usalama hususan jeshi la polisi ipo vizuri kwa namna yoyote kuhakikisha kwamba demokrasia inaendelea kutekelezwa katika misingi ya amani na utulivu, kwamba watu wanachagua na kuchaguliwa bila ya bughudha yoyote, na nchi yetu endelea kubakia salama. Lakini nitumie nafasi hii pia washukuru wajumbe kwa umoja, mshikamano na kukubaliana katika kutenda majukumu yetu ya kila siku kwa lengo la kuendelea na kuendeleza kazi nzuri ambayo imefanywa na serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Waziri, mwaka huu tutakwenda kuingia kwenye uchaguzi tunakwenda kushiriki katika uchaguzi mkuu. Wizara yetu yako ina nafasi kubwa sana kwamba uchaguzi huu unakuwa ni wa usalama na haki. Baraza la Wafanyakazi, na imeelezwa hapa na Mheshimiwa Naibu Waziri kuwa ni chombo muhimu katika ushauri na usimamizi ambacho kinatakiwa kuhakikisha kuwa waajiri na watumishi wanatambua wajibu na haki zao pamoja na kuzingatia maadili ya utumishi wao ili kuleta matokeo chanya katika utendaji wa kazi. Lengo la baraza ni kuwashirikisha watumishi wote katika kuishauri serikali, na kwa muktadha wa kikao chetu kuishauri wizara kuhusu usimamizi wa kazi na rasilimali watu, utekelezaji wa majukumu, kulinda haki na wajibu wa waajiri na wafanyakazi.